Mungu nabii anasema bidii peke yake kama inatosha, basi makuli wangekuwa matajiri sana. Nikastaajabia sana kwamba bidii peke yake kama ingelikuwa inatosha, basi wale wasukuma rikwama, wale wasukuma mikokoteni, wale makuli wabeba mizigo, wale mizigo mizito, unakuta gari limejaa, fuso imejaa gunia 100, wanazisomba zote kwa mgongo. Wale watu wana bidii, lakini bado maisha yao ni ya chini sana, maisha ya kikafiri, maisha mabaya, maisha ya kichochole kabisa, mabaya sana. Nini? Kwa sababu bado kuna kitu katika ulimwengu wa roho hawajafanya. Ndipo mtu mmoja akasema, wenzako wanamwaga damu ili wawe matajiri, wewe unamwaga jasho la kubeba zege. Ujue tayari umepishana na utajiri tayari. Kama wewe hauhusiki kutoa sadaka ambayo inakuumiza, sadaka inayokuumiza kwa ajili ya kufungulia maisha yako, ujue hata kama unafanya kazi ngumu sana ya kumwaga jasho jingi, kubeba tofali, kubeba zege, kazi zote ngumu zile, bado uko mbali na utajiri. Kumbuka